Niseme kitu kimoja rafiki, tunaamka asubuhi tunaenda kazini, si kwamba usingizi umeisha, hapana. Ni kwa sababu muda wa kwenda kazini umefika. Na tunapoondoka kazini si kwamba kazi zimeisha. Isipokuwa muda wa kuondoka kazini umefika. Mtu anakuambia muda bwana, zingatia muda. Kwa nini? Muda umeshafika. Una mtoto, Maria. Unaona? Unampeleka shule si kwa sababu uko tayari. Ni kwa sababu muda wa kwenda shule umefanya nini? Umefika. Na serikali ukimchelewesha mtoto hujampeleka shule kwa wakati itafanya nini? Itakuja itakwambia kwamba umtendei haki mtoto, kwa sababu mtoto amewekewa vipindi vya kusoma. Huwezi kusema bado nampenda, naweza nikampeleka hata darasa la ngazi ya awali, akifika nini? Akifika miaka 20, kwa sababu nampenda. Pale ni muda. Na hata akienda shule, ikifika miaka 6 anaambiwa muda wako wa kusoma elimu ya msingi umeisha. Unatakiwa uende elimu ya sekondari. Ikifika miaka 4 anakuambia sasa hivi wewe unatakiwa ufanye mtihani. Uwezi kusema mimi bado sijajiandaa vizuri. Yaani kila jambo katika maisha limepangwa kwa muda.